एक ज़माना था कि मेरा नाम भी मस्तूर था। उस ज़माने में खुदा ने दी थी शोहरत की खबर, जो कि अब पूरी हुई बाद अज़ मरूरे रोज़गार। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu mpendwa mtazamaji wa MTA Africa, karibu sana katika vipindi vyetu katika kipindi hiki cha leo ambacho kinahusu maktaba ya Masihi aliyeahidiwa. Ni matumaini kwa kweli ulikuwa unafuatilia kipindi kilichopita na vipindi vilivyopita vile vile, na kipindi kilichopita tuliangazia kuhusiana na Tuhfae Baghdad, zawadi kwa Baghdad. Humo uliweza kupata mwanga wa kitabu hiki. Vile vile pia karibu sana katika kipindi cha leo uweze kupata pia elimu ya ndani ya kitabu hiki kinachoitwa Hujjatul Islam, yani hoja ya Islam. Sasa hoja ya Islam ni nini? Hebu mtazamaji kwa makini katika kipindi hiki cha leo ili upate elimu zaidi kuhusiana na kile kitabu cha Masihi aliyeahidiwa. Na katika studio yetu ninao wageni ambao wamehudhuria ili watakaoweka mwafaka wa kipindi hiki ili kiwe bora na kieleweke pia. Naam, karibuni sana wageni wetu wapendwa. Asante. Naam, upande wangu wa kulia ninaye mwalimu Muhammad Musa Oponyo Sahib. Karibu sana katika studio yetu mwalimu Sahib. Upande wangu wa kushoto ninaye mwalimu Abdallah Muhammad Mwareje Sahib. Karibu sana vile vile. Asante sana bwana mtangazaji. Nao mwalimu Sahib, kuna hiki kitabu cha Hadhrat Masih Maud alayhi salam alichokiandika kinachoitwa Hujjatul Islam. Kitabu hiki kina madhumuni gani na ni kwa nini Hadhrat Masih Maud alayhi salam alikiandika kitabu hiki? Na utuainishini mwaka upi alichokiandika tafadhali mwalimu Sahib. Asante sana bwana mtangazaji. Ni kweli kwamba kitabu Hujjatul Islam kiliandikwa na Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam mnamo mwaka 1893. Huo ni mwaka ambao katika nchi ya India kulikuwa na harakati nyingi sana za kidini, kila dini ikijaribu kufutia upande wake kuonyesha kwamba ndio ilikuwa ya ukweli. Na haswa dini ya Arya na Ukristo ilikuwa na harakati kubwa sana kutaka kuzima dini tukufu ya Kiislamu. Hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam katika kitabu hiki akachukua nafasi ya kuweka masharti au kanuni zitakazotumika ili kuendeleza mazungumzo ya kidini na mijadala ya kidini kwa njia nzuri ili dini ya ukweli ibainike au iweze kujulikana. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam aliandika kitabu hiki na lengo hilo kwamba kuwekwe masharti, kuwekwe kanuni zitakazotumika ili kila upande uridhike. Yani dini yote isione kwamba inaonewa, na kwa njia hii dini ya ukweli ibainike. Na ni kitangulizi cha kitabu Jange Mukaddas, yani vita vitakatifu. Kwa hivyo haya ni masharti ambayo yaliwekwa kwa ajili ya huo mjadala mkubwa ambao ulikuwa ufanyike baadaye. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam alipendekeza kwamba katika mazungumzo haya kwamba kila dini itumie hoja na akili pia kudhibitisha ule ukweli wake. Na pia akapendekeza kwamba kufanywe maombi mubahala. Mubahala ni aina ya maombi ambayo inaita msaada wa Mwenyezi Mungu kufanya uamuzi kubainisha ule upande wa ukweli. Yani yanakuja wakati pande mbili au watu wawili wanashindana katika mambo ya dini kisha kukakosa kupatikana mwafaka. Kila upande umeshikilia sehemu yake. Kwa hivyo haya ni maombi ambayo yanatakiwa kuamua upande wa ukweli. Basi Sayyidna Ahmad alayhi salam akapendekeza kwamba hili pia lifanyike, sababu aliona namna ambavyo yale mahubiri yalikuwa yakifanywa. Na akasema kwamba ikiwa Uislamu utashindwa ukiongozwa na yeye, basi alikuwa tayari kukubali hata hukumu ya kifo, kwa sababu yeye ndiye alipendekeza ya masharti. Na kama si hukumu ya kifo, basi alikuwa tayari kutoa mali yake yote kupatia upande utakaoshinda katika huu mjadala. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba msimamo kama huu ni msimamo mkubwa sana kwa mtu ambaye anataka kufanya majadiliano ya kidini. Alikuwa na yakini kwamba dini ya Islamu ilikuwa ni dini ya ukweli na Mwenyezi Mungu alikuwa anapeana msaada kwa dini tukufu ya Kiislamu na kwamba Uislamu ungepata ushindi. Kwa hivyo haya ni mazingira ambayo aliweka kujitayarisha kwa ajili ule mjadala mkubwa ambao ulikuwa ukuje wa vita vitakatifu. Amani Sahib, kwa kweli umeelezea vizuri
mpaka mtu anafikia hatua kuamua kwamba mimi niko radhi kufa na akubali kifo, inamaanisha kwamba kwa kweli nyuma yake kunakuwa na ule msaada wa Mwenyezi Mungu na ana imani kwamba hii dini haina ushaka ndani yake. Asante sana Mwalimu Saib kwa kutuelezea vile Sayyidna Ahmad anavyoelezea katika kitabu hiki. Na Mwalimu Saib, unaweza kutuelezea kwamba hali ya kidini ilikuwaje katika ile bara Hindi, na utuelezee Hadhrat Masih Maud alayhi salam anaelezaje katika kitabu hiki Mwalimu Saib? Asante kwa swali lako bwana mtangazaji. Naam. Kwa kweli kulingana na Masihi alivyoelezea katika kitabu hichi cha Hujjatul Islam, alijaribu kuelezea hali ilivyokuwa, hali halisia ya bara Hindi vile ilivyokuwa wakati ule. Naam. Wakati ule Wakristo walikuwa wengi sana katika nchi ya India, walikuwa ni wengi sana na walikuwa wametapakaa sana sehemu za vijijini. Sasa matokeo yake ni kwamba Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alipopata habari hii, yeye akasimama kidete kuutetea Uislamu kwa hoja na dalili. Sasa alipokuwa akiendelea kujenga hoja katika misingi hii, basi hali hii ikamfikia mkuu wao hawa wa Kristo anaitwa Dr. Martin Clark. Martin Clark aliposikia habari hii alijua kwamba huenda mbeleni wakashikwa na fedheha ya namna yake. Kwa hivyo akabidi aandike barua kwa Muhammad Bakshi Panda kwa lengo la kuita mdahalo baina ya Waislamu na Wakristo. Sasa Panda yeye kitu alichokifanya, alihakikisha kwamba anamfikishia habari hizi Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam. Akamwandikia barua tarehe 11. Barua hii iliandikwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka huo wa 1893. Ikamfikia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam, na yeye Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam akachukua jukumu la kutoa shukurani kwa njia ya barua tena kwa Wakristo. Tarehe 13 akaandika barua akaituma kwa Wakristo kuwashukuru kulingana na kuwaalika katika mjadala huu. Lakini matokeo yake ni kwamba wale Wakristo wakakataa kuhojiana na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwa sababu hawakuwa wageni naye Sayyidina Ahmad alayhi wasalam. Walikuwa wanamjua alivyosimama kidete katika kutetea Uislamu. Kwa hivyo wakawa hawataki mahojiano na yeye. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam yeye akatulia kwa siku kadhaa, lakini ilipofika tarehe 23 akaamua kumwandikia huyo mkuu wao Dr. Martin Clark. Akamwandikia barua akimshauri kwamba hiyo sehemu ya Jandiala hakuna msomi wa Kiislamu ambaye kwamba anaweza kujadili na hao Wakristo. Akasema kwamba ni bora tukubaliane tuwe tutajadiliana ana kwa ana, mimi na wewe, ama mimi na hao Wakristo, lakini hakuna mtu mwingine ambaye kwamba anaweza kutoa hoja za kikamilifu zaidi ya mimi. Sasa Dr. Martin Clark aliposikia habari hii kwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wasalam, ikabidi akubali, na baada ya hapo wakawekwa masharti fulani na wakaendelea na mjadala. Na Mwalimu Saib, unalo lolote la kuongezea kuhusiana na maelezo ya Mwalimu Saib? Ni kweli bwana mtangazaji, kutokana na maelezo ya Mwalimu Saib ni kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alitafuta fursa ya kutetea dini tukufu ya Kiislamu, na bwana Martin Clark alipokubali ule mwaliko, basi Sayyidina Ahmad akafurahi sana, akajua kwamba fursa imepatikana sasa ya kutangaza ukweli wa dini tukufu ya Kiislamu. Asante sana. Kwa kweli maelezo haya tayari inaonyesha wazi kwamba Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alikuwa radhi kuhakikisha kwamba anaitetea dini tukufu ya Kiislamu bila aina ya kuweza kuleta upendeleo wa aina yoyote. Naam, Mwalimu Saib, unaweza kutuelezea kwamba Hadhrat Masih Maud alayhi salam kuna ile waswasi aliyoibua katika hali ya namna hii, kwamba hebu tuelezee kuhusu matokeo ya mjadala huu. Alitoa mapendeleo gani kuhusu mjadala huu au kuhusiana jambo hili, na alivyoelezea katika kitabu hiki cha Hujjatul Islam? Tupainishie ili mtazamaji pia apate faida. Asante sana bwana mtangazaji. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kama Imam Mahdi na kama Mujaddid au kama Isa alayhi salatu wasalam alikuja mara ya pili, akijua kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu ulikuwa pamoja naye, alishangaa ni kwa jinsi gani upande wa Kristo utaweza kudhibitisha hoja zake. Akijua ule udhaifu wao, sababu alishangaa kwamba hii hoja yao ya kwamba kuamini kwamba wana wa Mungu kama itaweza kuwasaidia. Sababu alijua Biblia vizuri na akajua kwamba hoja ya kwamba Yesu alikuwa mwana wa Mungu ilikuwa ni dhaifu sana.
ni kama vile unaenda katika uwanja wa vita na nchi ambayo unajua kwamba ina silaha dhaifu. Kwa hivyo alijua kwamba hawa wana hoja dhaifu, sababu katika Biblia kumejaa mifano mingi ya wana wa Mungu. Sababu tunasoma kwamba katika hiyo Biblia Mwenyezi Mungu anasema kwamba Israeli ni mwanawe mzaliwa wake wa kwanza. Pia katika Biblia Daud alayhi salatu wasalam ameitwa kwamba ni mwana wa Mungu. Vile vile hata Ibrahim au Ibrahim alayhi salatu wasalam ameitwa ni mwana wa Mungu. Na Yesu mwenyewe anasema kwamba heri wapatanishi, kwa maana hawa wameitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salatu wasalam alijua kwamba hizi hoja zao ni dhaifu sana, hawa hawezi kumudu au hawezi kufaulu katika huu mjadala. Basi akaweka mpangilio, akaweka masharti kwamba baada ya siku 6 ya mjadala kufanyike mbahala, kwamba tuite Mwenyezi Mungu afanye uamuzi katika njia ya maombi. Mbahala tuliotangulia kusema ni aina ya maombi ambayo inafanywa na pande mbili ambazo zinavutana kuhusu mambo ya dini. Na tunaona asili yake kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya mdahalo au mjadala na Mayahudi, kwamba baada ya Mtume kueleza hoja zote za kukubalika, Mayahudi bado walikataa kukubali. Basi akapendekeza kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu afanye uamuzi kwamba ni pande upi ambao na ukweli. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alayhi salam akapendekeza hili kwamba baada ya siku 6 ya mjadala tufanye maombi kwamba Mwenyezi Mungu aamue kwamba ni pande gani ambayo yuko na ukweli. Na akasema kwamba ikiwa, sababu yeye alishakubali kule mwanzo kwamba ikiwa atashindwa ama ikiwa Waislamu atashindwa, alikuwa tayari hata kukubali hukumu ya kifo au hata kutoa mali yake yote. Na yeye pia akapendekeza hapa kwamba na ikiwa na ninyi mtashindwa, basi nyote msilimu. Na kama si kusilimu, mchukue nusu ya mali yenu yote mtoe upande wa Uislamu. Haya ni madai ambayo yanaonyesha kwamba Sayyidna Ahmad alayhi salam alikuwa na yakini kabisa kwamba dini tukufu ya Kiislamu ilikuwa ni dini ya haki. Kwa hivyo akataka kudhihirisha kwamba Uislamu au dini tukufu ya Kiislamu ilikuwa na mazoea yale ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kwamba msaada wa Mwenyezi Mungu ulikuwa na dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo alikuwa na ukweli kwamba lazima Uislamu utashinda na lazima hizi dini pinzani zitapata kushindwa na kudhalilika. Naam. Hata mimi mwenyewe nimepata mafundisho kwamba kwa kweli kudhibitisha kwamba nabii ni mkweli huwa hawe na shaka na ile, yani ule ukweli, na kudhibitisha kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayeamua, na hii ndio inaonyesha kwamba dini tukufu ya Kiislamu ni dini ya ukweli, ndio maana alikuwa na ule uimara. Na Mwalimu Saib, unaweza ukatubainishia yale masharti ambayo yaliwekwa kwa ajili ya mdahalo kati ya Wakristo na Waislamu? Hebu tuainishie masharti haya sawa yalivyoelezewa katika kitabu hiki cha Hujjatul Islam. Naam, asante sana bwana mtangazaji. Naam. Ndani ya kitabu hicho cha Hujjatul Islam masharti hayo yameelezewa kwamba yaliwekwa kweli, na yalikuwa masharti hayo ni 15 kwa ujumla. Naam. Kwa hiyo sharti la kwanza kabisa ambalo kwamba lilikuwa liangaliwe na lizingatiwe, walisema kwamba mjadala utaanza amritsar, ndiko kwamba utaanzia mjadala. Naam. Alafu pili ni kwamba Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam atasimama upande wa Waislamu na Abdallah Atham atasimama upande wa Wakristo. Hawa watu wawili ndio ambao kwamba watakuwa wanajadiliana katika huo mjadala. Na imeelezwa kwamba katika hawa wote wawili wataruhusika kuita wasaidizi. Hadhrat Ahmad alayhi salam ataita wasaidizi wake watatu, na Abdallah Atham naye ataita wasaidizi wake watatu. Lakini hawa wasaidizi watatu hawa na watu wengine hawataruhusika kuongea wakati ule wa mjadala. Alafu kitu cha tatu ni kwamba kuna ticket ambayo kwamba itatolewa. Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam atatoa tiketi 50 na Abdallah Atham atatoa tiketi 50 pia vile vile. Yote kwa jumla itakuwa ni tiketi 100, kwa sababu hairuhusiki kuingia katika ule mjadala bila ya kulipia. Kwa hivyo wakakubaliana swali hili, na muda wa mjadala uliwekwa kwamba mtu asiende kwa zaidi ya lisali moja. Na pia waliwekewa wakati wa kuuliza maswali yao. Wakati wa kuuliza maswali walipewa siku 6 kila pande. Hadhrati Ahmad alayhi salatu wasalam alipewa siku 6 za kuuliza maswali yake, na
Abdalla Atham akapewa siku 6 za kuuliza maswali yake. Hadhrati Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam alianzia tarehe 22 Mei mpaka tarehe 27 Mei. Na Atham alianzia tarehe 29 Mei mpaka tarehe 3 mwezi wa 6 katika kuwasilisha maswali yake. Abdullah Atham kuna maswali fulani ndani ya hicho kitabu ambayo kwamba alitakiwa aulize katika Waislamu. Ayaulize yale maswali. Imeelezwa katika hicho kitabu cha Hujatul Islam. Hayo maswali yaliorodheshwa ndani ya hicho kitabu. Kwa hivyo hizo sharti ni 15. Sitaenda sana mpaka zote kuzimaliza. Ningewaelekeza tu yule mtazamaji ya kwamba ahakishe kwamba anafuatilia sana maktaba hii ya Masihul Maud alayhi salatu wasalam, kuenda kujaribu kuangalia huo taratibu uliendaje mpaka mwisho, na atakuta kwamba uliwekwa mtaratibu mzuri sana ambao kwamba haona mapendeleo. Ulikuwa huu umesimama katika pande zote mbili ili haki iweze kusimama. Mwalimu Sahibu, inaonekana kwamba kwa kweli hata huu mdahalo ulikuwa sio mchezo, ulikuwa wa aina yake, ulikuwa mzito. Ndio maana masharti haya yakawekwa ili kuhakikisha kwamba kusiona upendeleo wa aina yote na ili mdahalo uende sambamba. Asante sana Mwalimu Sahibu kwa maelezo yako mazuri. Na Mwalimu Sahibu, hebu unaweza ukatupa ule mwitikio wa Hadhrat Masih Maud alayhi salam baada ya Dr. Martin Clark, yani kutaka kukuwa na ile nia ya kuhakikisha kwamba ile yani vita vitakatifu vifanyike. Ni vipi sawa na maelezo katika kitabu hiki cha Hujjatul Islam? Asante sana bwana mtangazaji. Nafikiria hii ilikuwa ni fursa ya kipekee ambayo Sayyidna Ahmad alayhi salam alikuwa anasubiri. Basi Dr. Martin Clark alipoonyesha nia ya kukubali ule mjadala, basi akafurahi sana. Akajua kwamba wakati ambao alikuwa anasubiriwa kutangaza ukweli wa dini tukufu ya Kiislamu umefika. Basi yeye akafanya matayarisho yake na kutengeneza kikosi ambacho kitaenda kuwakilisha Waislamu katika mjadala huu, kiongozwa na yeye mwenyewe. Basi kile kikosi alipanga kikosi cha maulama, wale wasomi wa dini tukufu ya Kiislamu takriban 15 hivi ambao walitangulia kufika kule kwa ajili ya mjadala. Na katika mashekh kulikuwa na wale wasomi wa kutegemewa. Kwa mfano kulikuwa na Mian Muhammad Ismail radhiallahu anhu ambaye alikuwa ni msomi wa kutegemea upande wa Kiislamu. Pia kulikuwa na yule Khalifa Nurdin kama mwakilishi wa pili. Kulikuwa na Molvi Huda Baksh kama mwakilishi wa tatu. Kulikuwa na Molvi Abdul Karim ambaye pia alikuwa katika hiki kikundi. Kulikuwa pia na Mian Muhammad Akbar katika hiki kikundi. Kulikuwa pia na Molvi Nimatullah miongoni mwa wengine. Hawa ni watu ambao Sayyidna Ahmad alayhi salam aliwapanga katika hiki kikosi, akiwa tayari akijua kwamba nafasi sasa imepatikana ya kutangaza utukufu wa dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hivyo Sayyidna Ahmad alifurahi sana wakati hii nafasi ilipatikana, na kwa kweli dini tukufu ya Kiislamu ilianza kupata nguvu na wale wapinzani wakaanza kudhalilika siku baada ya siku, na zile cheche ambazo walikuwa nazo zikaanza kuisha. Wale Wakristo wakaanza kuisha nguvu na Uislamu ukaanza kuinuka. Na Mwalimu Sahibu umeelezea maelezo mengine mazuri sana mpaka inadhihirika kwamba wale ambao walikuwa wanaipinga dini tukufu ya Kiislamu walishindwa baada ya kuona ule muujiza uliokuwa pamoja na dini tukufu ya Kiislamu kupitia mkono wa Hadhrat Masih Maud alayhi salam. Asante sana Mwalimu Sahibu. Na Mwalimu Sahibu, hebu tupe ile hali ya matukio yaliyotokea baada ya Hadhrat Masih Maud alayhi salam kukubali kushiriki katika mdahalo. Hebu tuainishie sawa na vile ilivyoelezewa katika kitabu hiki cha Hujjatul Islam. Asante sana bwana mtangazaji. Baada ya pande zote mbili kukubaliana na kushauriana kuhusiana na mjadala huo, basi ilipitishwa kwamba huo mjadala ufanyike Amritsar. Alafu pia kitu ambacho kwamba kilijadiliwa hapo na kikapitishwa ni kwamba zile tiketi zilikuwa zilipwe kabla ya tarehe 15 na zililipwa. Ikathibitishwa kwamba zimelipwa. Alafu kitu kingine ambacho kwamba kiliangaliwa hapa ni kwamba kila upande ulipewa nafasi ya siku 6 katika kuwasilisha mada zake. Waislamu walipewa nafasi ya siku 6 na Wakristo wakapewa nafasi ya siku 6. Nikimaanisha hawa watu ambao kwamba walichaguliwa, Hadhrati Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam na Abdalla Atham, hawa wote wawili
kila mmoja katika kutoa maswali yake alipewa siku 6 sawa na amri zile ambazo kwamba masharti yale ambayo kwamba alikuwa yamewekwa hapo kabla. Ikapitishwa hivyo. Nadhani haya ndiyo makubaliano ya pamoja kwa hawa watu, na hakukuwa na upendeleo wowote. Kila mahali kulikuwa na sheria zilikuwa zinafuatiliwa kabisa. Katika zile sharti 15 ambazo kwamba ziliwekwa, basi zilifuatiliwa barabara, na hakukuwa na mapendeleo ya upande wowote, bali pande zote mbili zilienda sawa. Isipokuwa tu kitu ambacho kwamba kilifanyika ni kwamba kulikuwa na hizo habari za maombi ya mbahala na kadhalika na kadhalika, na matokeo yake ni kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam katika mjadala huo akafaulu. Naam. Kwa kweli Mwalimu Saib umeelezea vizuri sana, kwa kwamba ilitokea baada ya nini ile kufaulu kwa Hadhrat Masih Maud alayhi salam. Ama Mwalimu Saib, kuna jambo lingine la kuongezea hili? Nafikiria kutokana na maelezo ni kwamba ule mpangilio ulikuwa ni mpangilio mzuri sana wa kiuadilifu. Yaani hakuna sehemu ambayo itaona kwamba imeonewa, na nafikiri hata ni njia nzuri sana ambayo mijadala inafaa kupangwa namna hiyo, kwamba kuwe na nafasi ya kutoshana kutoka kila upande. Naam. Kwa hivyo Mwalimu Saib, unaweza ukawashauri vipi watazamaji katika mada hii ya leo, kwamba kutokana na maelezo haya mliotoa, kwamba unaweza ukatoa maoni gani kuhusiana na mtazamaji anayetuangalia saa hii sawa na kile tulichokisoma katika kipindi hiki? Ushauri wangu kwa mtazamaji ni kwamba mimi namshauri, tangu tulipoanzia maktaba ya Masihul Maud alayhi salatu wasalam, mimi mwenyewe nimeona maajabu sana katika ilmu ambayo kwamba iko katika maktaba ya Masihul Maud alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo ningemwelekeza mtazamaji ahakikishe kwamba kila kitabu ambacho kwamba anakisikia sisi tukikitoa falsafa zake, anafuatilia na kuuliza na kukisoma, atapata elimu nyingi sana, atapata kuongeza elimu nyingi sana hata kuliko hii elimu ambayo kwamba anapata hapa kwetu ambayo kwamba tunakizungumzia hii kitabu. Hichi kitabu cha Hujatul Islam ni kitabu ambacho kwamba kinaelezea jambo zito sana. Kwa hivyo wale wanaotazama ama mtazamaji yeyote ambaye kwamba yeye anatufuatilia, anatakiwa afuatilie hata hivyo vitabu, ajue kwamba vinapatikana katika maktaba gani. Akazame, asome, atapata kujua kwamba Hadhrat Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam maktaba yake yote ilikuwa ni maelezo ya Qur'an tukufu. Naam. Bila shaka Mwamsapo umeelezea maoni yako ni mazuri kwa ajili ya mtazamaji pia, ili aweze kuhakikisha kwamba anatia juhudi kuhakikisha kwamba anatafuta elimu. Maana Hadhrat Masih Maud aliahidiwa alayhi wasallam alikuja kuigawa elimu ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anatoka katika hali ya ujinga na anaelekea katika hali ya utambuzi. Hapo Mwamsapo pia kuna maoni yote yale ambayo ulionayo? Maoni yangu ni kuhimiza mtazamaji wetu kwamba afuatilie vipindi vya MTA Afrika, sababu katika vipindi kuna elimu chungu nzima, na hata yule ambaye labda hana uwezo wa kupata kitabu anaweza kupata hii elimu hapa. Kwa hivyo watazamaji wetu wa kila wakati wafuatilie ratiba yetu, kwamba wajue kwamba ni nini kinaendelea katika hii programu yetu ya MTA. Kwa kweli nimeshagundua kwamba kwa kweli kupitia kuelewa na kusoma vitabu vya Hadhrat Masih Maud alayhi salam ndio itakayotupatia mwongozo na kutambua zile tafsiri za Qur'an tukufu na kupata elimu ya ndani na kuweza kutambua vipi msaada ulikuwa pamoja na Hadhrat Masih Maud alayhi salam katika kuitetea dini tukufu ya Kiislamu. Kwa kweli hizi ndio zama ambapo kulihitajika kuja msuluhishi, yani yule ambaye ataijadidisha dini katika hali yake ilivyokuwa katika hali za hapo awali. Na tunapokumbuka kwamba kwa kweli tumeweza kusoma na kujadili vitabu ambavyo Hadhrat Masih Maud alayhi salam ameviandika, tukianzia kwa kitabu cha Barakatud Dua, Shahadatul Quran, hivi vyote vina maudhui yale kuhakikisha kwamba mtazamaji aweze kuelewa na kuhakikisha kwamba Waislamu wanapata ile nuru na kuweza kurejea katika Islam. Maana wakati huo kwa kweli Waislamu wengi walikuwa wamerudi katika Ukristo, na wakati tukiangalia vile hali ilivyokuwa katika India, tunagundua kwamba pale India ndio kulikuwa sasa kile kitovu cha dini, wakati ambapo dini hizi zilikuwa zinang'ang'ana kadri ya uwezo wao kupinga na kushutumu Islam, na hali ya namna hii ikawa inaletea Waislamu
kurudi nyuma, wakawa wanaingia katika Ukristo. Wakati huo ndio tulipata msaada mkubwa kupitia Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad. Aliitetea dini tukufu ya Kiislamu na kutoa hoja ya kuthibitisha kwamba dini ya Islam ndio dini sahihi na ndio dini iliyo na msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni sana wageni wetu kwa kuweza kuhudhuria katika studio hii ya leo, na hata mimi mwenyewe nimejifundisha mengi sana, na Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri. Muendelee kuja hivi katika studio yetu ili muendelee kutupa mengi mlionayo. Asanteni sana. Ni matumaini yangu kwamba ndugu mpendwa mtazamaji amekuwa makini na amekuwa mwangalifu katika kipindi hiki cha leo, na ameweza kujifundisha kwamba ndani ya hiki kitabu cha Hujjatul Islam, kwa nini kikaitwa Hujjatul Islam, na kwa nini kwa kweli kilibeba ujumbe gani, ni kwa nini Hadhrat Masih aliahidiwa alikiandika, na baadaye tumeshaelewa kwamba Islam ilipata mafanikio na ilipata msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtazamaji, kwa makini katika MTA, kuwa makini katika kufuatilia vipindi vya MTA, na uendelee kujiboresha katika elimu na kuweza kuelimika kutokana na msaada wa kupatikana kwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, na kupata elimu yake ya ndani zaidi. Mwenyezi Mungu akujalie kila laheri na uendelee kuwa mwenye kufuatilia vipindi vya MTA. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आज़मान वाले ये नुस्खा भी आज़मा, आज़मान वाले ये नुस्खा भी आज़मा।